Nafasi uliopata isiwe ya bahati mbaya, na sisi sote tumekuwa tukiambizana, yeyote kati yetu sisi wateule wa Mheshimiwa Rais, hasa wa wizara hii ya Tamisemi, hakuna yeyote kati yetu aliyepewa hadhi au nafasi kwa sababu akapumzike kwenye cheo chake. Hakuna yeyote kati yetu aliyepewa nafasi au hadhi kwa sababu akapumzike kwenye cheo chake au akamalize muda wake, apate muda wa kustaafu, au apate cheo kwa sababu akajinufaishe yeye na familia yake. Vyeo tumepewa kwa sababu tunalazimika kwenda kufanya kazi kwa bidii, tumeaminika. Na sio kwamba hakuna wengine wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi ambao pengine wangekaa kwenye viti vyetu wangefanya kazi nzuri sana. Wapo wengi sana. Ukitoka wewe leo, kesho anaingia mwingine. Na sisi kwenye kazi data, ukiangalia upande wa elimu, upande wa afya, tuna vijana wengi zaidi ya 100,000, 200,000 wanaosubiri aanguke mmoja aingie mwingine. Kwenye kazi data ya walimu, tumesheheni walimu ambao wenye sifa na hadhi kama za kwenu. Lakini Mwenyezi Mungu akawapa ninyi, na Mheshimiwa Rais akaridhia kupitia mimi. Sasa ninyi tuwape nafasi, mwende mkaiokoe jamii ya Kitanzania. Ujenzi wa Tanzania ni lazima uanzie kwenye msingi, ili tuweze kujenga kizazi kizuri cha kesho ambacho kitakuwa tayari kupambania nchi yao. Ni lazima ninyi mkawajenge walimu ambao mnakwenda kuwasimamia, kama ambavyo mkuu wa mkoa amenukuu hotuba ya Fidel Castro ya mwaka 87. Msingi ni lazima tuanze chini. Msingi ni lazima tuanze chini, tupeleke sekondari. Eneo lingine serikali imeendelea kuajiri walimu, ambapo mwaka 2022 2023 jumla ya walimu 13,130 waliajiriwa na kupangiwa katika maeneo mbalimbali yenye upungufu wa walimu. Lakini natambua kwamba kwa mwezi huu Januari na Februari tayari ofisi ya Rais Tamisemi tunacho kibali cha ajira, na tutatangaza hivi punde ajira za walimu. Takriban walimu pamoja na maafisa afya wapatao 20,000, karibu 23,000 wataajiriwa hivi karibuni. Serikali pia imefanikiwa kuwapandisha walimu 227,263 madaraja na kuwalipa walimu wa ajira mpya stahiki zao. Na kwa sasa serikali inaendelea kupitia madaraja na vyeo vya walimu wote waliocheleweshwa kupandishwa madaraja yao, ili kuhakikisha kuwa wamewekewa au wamewekwa kwenye madaraja na vyeo vinavyostahili. Tumekwisha pandisha walimu madaraja 227,263. Na kazi hii tuliifanya kwa pamoja, kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu alivyosema, tulifanya kwa pamoja wakati ule nikiwa utumishi. Natambua tuliwakuta walimu miongoni mwenu ambao walikuwa wamekaa miaka 7, miaka 8, na tulijenga hoja kwa Mheshimiwa Rais. Na kwa kuwa tunaye Rais msikivu, alisikiliza hoja, pamoja na kwamba kulikuwa na changamoto nyingi wakati huo, Mheshimiwa Rais akaridhia kuwapandisha madaraja. Kazi kubwa tulionayo sasa ni kwenda kutekeleza wajibu wetu. Rais amemaliza sehemu yake. Wajibu tulionao sasa ni kuhakikisha kwamba tunamtendea haki Mheshimiwa Rais kwa wale walimu waliopandishwa madaraja kufanya kazi kwa bidii katika maeneo yao. Eneo lingine ni maelekezo yangu ambayo nilitoa kwa Katibu Mkuu kuhusu wale ambao walicheleweshwa kupandishwa madaraja. Endeleeni kufanya mapitio, kwa sababu katika zama hizi chini ya Rais wetu Dr. Samia hatutaki kusikia malalamiko ya mwalimu kwamba yeye si miongoni mwa waliopandishwa madaraja na ana haki ya kupandishwa madaraja. Hatutaki kusikia kilio cha walimu, haki zao za msingi za walimu sitaki kusikia hata kidogo. Kwa hiyo nimekwisha waagiza wasaidizi wangu, kama ambavyo nilifanya nikiwa utumishi. Wako maafisa utumishi ambao niliwaondoa kwenye nafasi zao. Nakumbuka wakati ule tulikuwa na maafisa utumishi ambao walikuwa wanafanya kwa makusudi kutopandisha madaraja walimu, kwa makusudi kabisa, kwa kukalia mafaili yao au kwa kujifanya miungu watu. Takriban maafisa utumishi 58 wapo waliovuliwa vyeo, wapo waliofukuzwa kazi, na wapo walibadilishiwa nafasi katika maeneo yao. 58 nilifanya maamuzi magumu wakati huo nikiwa utumishi. Kwa hiyo mimi najulikana kwa kufanya maamuzi magumu. Mkuu wa mkoa, ndio sifa yangu, kwa kufanya maamuzi magumu. Na ninaona sifa kwa sababu
Ni heri ni wafurahishe walio wengi kuliko wachache ambao wanatamani kutusumbua. Nitafanya maamuzi magumu kwa kuwafurahisha walio wengi. Nadhani lugha imeeleweka vizuri. Kwa hiyo katika kusimamia maslahi ya walimu, tutafanya maamuzi magumu pale ambapo kiongozi yoyote kwa makusudi ameamua kuwaonea walimu, kuwanyanyasa, kuficha mafaili ili wasipandishwe madaraja. Sitakubali hata kidogo. Nadhani lugha hii imeeleweka vizuri. Ndugu washiriki, nichukue fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake anazozifanya usiku na mchana kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapata elimu katika mazingira bora. Ni rai yangu kwamba tuendelee kumuunga mkono kwa kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi mkubwa unaoleta tija kwa Watanzania. Kila mmoja wetu atekeleze wajibu wake. Rais wetu ametekeleza. Amejenga shule mbalimbali. Ametupandisha madaraja. Sasa kazi tulionayo ni kuwatumikia Watanzania. Niwaombe, nendeni mkawatumikie Watanzania. Nimekusha sema hapa, ipo aibu ambayo Watanzania hawaipendi kuisikia. Manyanyaso kwa watoto yanayofanywa na baadhi ya watendaji katika sekta zetu hizi wanapokwenda mashuleni. Yako mateso ambayo kwa kweli hayastahili kwa binadamu wa kawaida kuyafanya kwa mtoto mdogo. Wakuyadhibiti hayo ni ninyi kama viongozi katika maeneo yao. Mna jukumu na mna wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba mamlaka mliokasimiwa mnakwenda kuitumikia vyema katika nafasi zenu. Mmeaminiwa kwa nafasi zenu. Nendeni mkatumike. Nendeni mkafanye kazi kwa bidii kwa ajili ya Watanzania. Hatutegemei kusikia. Sitegemei kusikia katika maeneo yenu, katika wilaya zenu yametokea matendo ya aibu ambayo Watanzania hawayatamani kuyasikia wala kuyaona katika maeneo au katika taifa letu la Tanzania. Taifa hili limejengwa kwa mengi. Yako matukio ambayo pengine tungeyasikia kwenye mataifa mengine, si Tanzania. Nendeni mkayadhibiti matukio hayo. Na ninyi mnaweza kwa nguvu na nafasi mlionayo. Mmeaminiwa na ninaamini mnaweza. Wakati ni sasa. Nendeni mkadhibiti matukio ya aibu ambayo Watanzania hawatamani kuyaona na kuyasikia. Nendeni mkalete furaha kwa walimu katika maeneo yenu. Kasikilizeni kero zao na mzitatue. Sikilizeni kero za walimu na wakumbusheni wajibu wao kwa Watanzania. Kauli mbiu na muktadha wa kikao kazi. Niwashukuru kwa kubuni kauli mbiu hii ambayo ndio inayoongoza kikao chenu hiki. Uwajibikaji uliobora wenye ubunifu na uadilifu ni msingi wa kuboresha elimu msingi na sekondari nchini. Ninaamini kauli mbiu hii imeamsha ari na kuwaongeza katika kufanya tathmini ya utekelezaji wa shughuli za usimamizi na uendeshaji wa elimu kwa mwaka 2023 na kuweka mkakati itakayoongoza kwa mwaka 2024.